Kivu Times. Kivu Times. Askofu mkuu wa kanisa la Uamsho nchini Kongo tawi la jimbo la Kivu Kusini, Elisha Kamate, anaita waumini wote wa kanisa la Uamsho jimboni Kivu Kusini kujiepusha na mizozo na kutumika katika umoja na amani ili kufikia maendeleo kamili. Aliyasema tarehe 5 Novemba mwakani baada ya sherehe ya kuweza kuwaonesha rasmi timu ambalo atafanya nalo kazi kwa Mungu la miaka 5 ijayo. Elisha Kamate akiwa mwakilishi halali wa kanisa la Uamsho jimboni Kivu Kusini anaomba wote waliojitenga katika kanisa hilo jimboni Kivu Kusini waweze kurudi ili watumiki wote pamoja. Ba representant lego ya ma communauté membre ya ERC Kusidi Kivu, wale ambao biko na reputation mzuri, wale ambao biko na kazi ambayo inajulikana katika jimbo, ili tuweze kuwateua kwa ngazi mbalimbali. Ndio leo tumeteua wa vice president provincial, tumeteua executive provincial yote pamoja na conseil des sages na ba inspecteur ya kuweza kufanya makontrole ya makanisa yote pamoja na kabine yangu ambayo nitakuwa nikitumika nayo kama president provincial. Tuwe na umoja, tuwe na upendo. Nguvu ya kanisa ni umoja, sio matengano. Wale ambao wamejitenga na kwenda kuna kule, tunawapenda na tunawakaribisha wakuje pamoja, tujenge pamoja na Mungu atapata utukufu. Mkutano huo wa kuonesha timu la utendaji kazi uliweza kuhudhuriwa naye mwakilishi wa gavana ambaye ni mshauri wake katika masuala ya jamii, kanisa na agenda, na kuendeshwa katika kanisa la Tantasinyasio mtaani Ibanda.